Our hearts are full of gratitude for your gifts in our lives. Therefore, we bless you. Therefore, we adore your mighty name. Be thou lifted up. Be thou exalted forever. In Jesus' precious name. And God's people shout a louder amen. In Jesus' name. And once again, please appreciate the praise and worship team. Appreciate them, appreciate them, appreciate them. In Jesus' mighty name. Now, I want to talk about the power of thanksgiving. The power of thanksgiving. I want to begin by saying, it is our culture and it is our tradition to thank Him always, every other time. It has been our culture to thank Him, not only because of what He has done, but because He deserves. Imekuwa kama tamaduni yetu, kumwambia Bwana ni asante, si tu kwa yale ameyatenda, lakini kwa sababu yeye ni mwema, Bwana Yesu apewe sifa. Somebody say thank you, Jesus. It is the hand of the Lord. It is the Lord's doing. Kuanzia Januari au through kufikia December, ni Mungu tu. Sema asante Bwana Yesu. Kwa hiyo leo ni siku yetu maalum kama huduma ya kushukuru Mungu tu kwa yale ambayo ametutendea. Ya kushukuru Mungu. Wengi tulianza na wao. Wengine wamegonjeka, wengine wapata hali mbaya. Lakini Mungu amekuwa kaifadhi maisha yako. Brethren, you have every reason to bless the name of the Lord. Now, thanksgiving is an act of appreciating our gratitude to the Lord. It's an act of appreciating and showing our gratitude to the Lord. Ni njia ya kuonyesha vile Bwana tulivyo na furaha. Amen. Open your Bible in the book of Psalm. Chapter number 40, verse number 5, please. Do you have your Bible with you? Hello? Do you have your Bible with you? Can you go there on the bus, please? Let's go one, two, three, let's read. Amen. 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 Which thou hast done, and I know which are towards us, they can never be reckoned out in order unto thee. If I were to declare and speak of them, they are more than can be numbered. In other words, shukrani kwa Bwana ni kuonyesha vile moyo wako ulivyo na furaha. Mtu sema tu Bwana asante. Wow.
Mwambie tu kimaanisha asante Bwana Yesu. Kwa hiyo shukrani ni njia tunayofanya kumwambia Bwana tuna furaha, hakika umetutendea, hakika umetuvusha katika mambo ya utukufu, hakika umekuwa msaada katika maisha yetu. Amen. Jambo la pili, what is thanksgiving? It is appreciating God for his doings in our lives. It is appreciating God for his doings in our lives. Ni kumshukuru Bwana kwa sababu ya matendo yake katika maisha yetu. Na matendo yake ndio faida katika maisha yetu. His doings are the benefits of our lives. Let's go to the book of Psalm 103, verse 1 downwards. The Bible says, bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits. Who forgiveth all thine iniquities? Who healeth all thy diseases? Who redeemeth thy life from destruction? Who crowneth thee with loving kindness and tender mercies? Who satisfieth thy mouth with good things, so that thy youth is renewed like the eagles? Isn't your faida za Bwana katika maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati unamwambia Bwana ni asante, ni njia ya kumshukuru ama kumuonyesha zile faida ambazo amezitenda katika maisha yako. Ameponya maisha yako, amehifadhi maisha yako, amelinda maisha yako. Hebu nikuambie kitu moja. Mara mingi adui amekuwa akikuchimbia shimo, lakini Mungu anakuepusha na hayo. Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi adui anakupangia your downfall, lakini Mungu hajaruhusu ya kutendekee. That is the reason to thank him. Hiyo ni faida ya kumwambia asante. Amekutendea makubwa zaidi. Now listen to this one. Atushukuru Mungu kwa yale tu mambo tunayoyaona. Atushukuru Mungu kwa yale tu ametutendea. Tunamshukuru maana yeye ni Mungu na anastahili. The Bible says in the book of Hebrews chapter number 13, he is the same yesterday, today and forevermore. Alitenda jana, leo atatenda na milele atatenda. Ameponya jana, leo ataponya na milele atabaki kuponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tushukuru Mungu kwa yale tu ametutendea peke yake. Tunamshukuru kwa maana yeye anaweza. Abadilishwi na majira, abadilishwi na nyakati. Yeye milele anabaki kuwa Mungu. Tunamshukuru Mungu pia kwa sababu ya kumsababisha akatende tena. When you thank him, you cause him to do more. Somebody say, thank you, Lord. Do it again to my life. Amen. Now, when you take God for granted on any matter, you remain grounded on the matters of this world. Ukimchukulia kimzaha, basi mambo yako yatabaki kwa chini. Any heart that never get appreciated, it makes God off your life. Any act of God that you don't appreciate, in other words, you put him off. Akikutendea kitu hata kama ni kidogo namna gani, unastahili mwambie Bwana ni asante. Bwana Yesu atoe sifa. Can you shout to the name of Jesus? Amen. Jesus. And specifically kwanza, mwaka mzima kulima na Mungu, haujamlipa, hakuna kitu bora zaidi umemtendea. Ni jambo dhahiri ya kwamba unafaa ujawe na shukrani. Any outstanding achievement is by the grace of God. Nataka uelewe ya kwamba tunapomshukuru Bwana tunamtambua kwamba yeye ndiye kila kitu. Sema, Bwana wewe ndiye kila kitu. Kuna mwimbaji aliimba wimbo akasema, wewe ndiye kila kitu katika maisha yangu. You are everything in my life. As you are thanking him, you are telling him, Father, you are everything. In my life, you are everything. Wewe ndiwe kila kitu katika maisha yangu. Unapomwambia Bwana asante, unamwambia wewe ni kila kitu katika maisha yangu.
ni jambo jema kushukuru Bwana kwa sababu yeye ni mwema. Nikarudi na nikaona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindanao katika mchezo, si wenye mbio washindanao katika mchezo, wala si walio hodari washindanao vitani, wala si wenye hodari washindanao katika vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala si watu ufahamu wanaopata mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Lakini wakati na bahati huwapata wangapi? Huwapata wangapi? Kwa hiyo ni kitu kimoja unafaa kuelewa katika kila jambo, ni Mungu amekusaidia katika kila hatua, ni matendo but you, Lord, caused them to partake of it. Now, the next
your life. Always, in everything, acknowledge it is the grace of God that is driving your life. Ever in your life, never beat up your chest. It's God's grace that is carrying you. Ninema yebana ambayo inakubeba. At any time, usiwaiona kama ni uweza wako. In the book of 1 Corinthians, please, chapter 15. 1 Corinthians, chapter number 15, and verse number 10. The Bible says, but by the grace of God, I am what I am, and this grace which was bestowed upon me was not in vain, but I labored more abundantly than they all. Yet I am not, but the grace of God which was with me. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe, in every achievement of life, elewa ni neema ya Bwana imefanya kazi. Wakati umesoma ukafaulu, it is not that you are wise, it is the Lord's grace. Amen. Amen. Wakati umepanda shamba na ukavuna, it is not that you are wise also, but the grace of the Lord has carried you through. Wakati uko na afya, it is not that wewe ni makini zaidi, ni neema ya Bwana imefanya nini. The makeup of men. Angalia Paulo anasema hapo. Ni kwa neema yako niko jinsi nilivyo. Ni kwa neema yako. Ingawa nilikuwa mdogo kuliko hao wote, lakini kwa neema niko bila nilivyo. Nataka uelewe katika maisha yako, ukiondolewa neema, hautakuwepo kitu chochote. Amen. Everything that you have
and said to the Lord, you let the house, the labor in vain that do it, except the Lord in the city, the watchman wicked, but in vain. It's for Babana Akajenga Ruchi. Wana Jenga, wana Fanya Kazi Abure. Listen to this one. Nibure Kufanya Bila Wana. Ina Manisha Nini. You are just a caretaker in this life. Somebody say, I am a steward. Can you shout it loud? You need to understand how much of church in your life, even in the properties that you say, I have my properties, they doesn't belong to you anyway. They belong to God. They belong to God. Why do we give thanks? Why do we give thanks? Number one, it is a commandment to give thanks. It is a commandment. It is a commandment. Now, thanking God is not optional. Listen to this. Any word of the Lord is a command. Anything the word says is a direct command of God. 1 Thessalonians 5, verse number 18. 1 Thessalonians 5, verse number 18. Bible says, in everything, give thanks. For this is the will of God concerning you. Amen. In everything, in how many things? How many years? How many days? How many times? Every time. Kwa kila jambo, mshukuru Bwana. Maana hii ndio mapenzi ya Bwana kwa maisha yenu kupitia Kristo Yesu. Wakati Mungu anaposema tukaombe shukrani, it is not optional, the command. And a command must be followed to the latter. A command is followed all through. Look at the book of Luke 17, verse number 11 to 19. This Luke 17. Verse 11 to 19. Can you show me, Mr. Kuni Church? Look at this, verse number 16. And he fell down on his face at his feet, giving him thanks. And he was a Samaritan. And Jesus answered and said, were there not 10 cleansed? But where are the 9? They are not found that to return to give glory to God, save this stranger. Amen. You have to, you know, they were 10 people who were lepers. And then Jesus told them, go and show yourself to the priests. And on the way, this one Samaritan was cleansed. And all of them also they were cleansed. But at least the Bible says, he fell to his face. He fell down at his face, thanking him. Aliamuka akamwabudu Bwana. Now listen to me. Kila wakati Mungu anatarajia ukampe shukrani. Amen. Unaona statement ya Yesu anauliza, je, hawakuwa kumi? Isipokuwa huyu mmoja amerudi. Wako wapi hao wengine 9? Kumaanisha anatarajia kila mida umwambie Bwana asante. Sema asante Bwana Yesu. Unajua, a simple statement, thank you, can cause you not to receive your blessing. Amen. A simple statement, imagine ni maneno machache. Thank you, haiwezi kufika letters 20. Na isipokuwa katika moyo wako, unaweza kosa baraka. Amen. Nataka nikuulize swali. Na huyu mpenda kuuliza sana. Umekutana na mtu
kukununulia chakula, pengine leo, in assumption. Na huo mtu akakwambia ni asante, how do you feel as an individual, as a human being? Unasikia vizuri. Now, what if another person umemnunulia chakula na baada ya kumnunulia akakwambia labda wewe ni mjinga. Utafanya nini? Eh? Utajifanya mtu uendelee moja. Eh? Utafanya nini? Lakini sasa tuongee kwa ubeni sasa. Kwa kanisani. Twende a little much more deeper. Amemwambia wewe ni mjinga na hata una akili. Na I want you, it has costed you your pocket, your money. Yule mtu anakuonyesha madharau. Kusema kweli hata pengine utaanza na mistari ya kumwe. Sikuongee kweli. Tuko kanisani. Amen.